basi niombe maiki kwa ajili ya kusoma maandiko ya kutosha. Ukiomba tusogee mbele kidogo, wale ambao wako nyuma. Sijajua kama kuna kipindi tulikuwa tumekiandaa kile cha halma za nguvu. Basi kama hamna, tuendelee, alafu tutajipanga wakati mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu, ninaomba unitumie kama chombo, unitumie kama chombo. Mtumishi wako ninasimama kama chombo chako, wewe ukaonekane. Tumia kinywa changu tu, ukaonekane wewe kwa ajili ya utukufu wako. Najisalimisha mwili, akili na fahamu zangu zote nipate kutawaliwa na kuongozwa na wewe kuanzia sasa. Akili za watu wako wanaosikiliza, Bwana hemu, ninaomba ukaziongoze wewe, tunapate kujua ile kweli ambayo imefichwa ndani ya neno lako, ili tupate kukua na kuelewa wewe, katika jina la Yesu Kristo, amen. Leo tunaenda kujifunza tena, ni mwendelezo wa somo zuri la Roho Mtakatifu ambalo tulianza kwa muda mrefu, na wiki ijayo tutakuwa tuna ile siku ya Roho Mtakatifu, ya ujazo wa Roho Mtakatifu pamoja na utendaji kazi wa karama za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nikukaribishe kila mmoja, hata wewe unaosikia, karibu siku ya Jumapili mchana, siku ya tarehe 25 kuanzia saa 8:30 kwa ajili ya ujazo wa Roho Mtakatifu, pamoja na kuruhusu Roho Mtakatifu aweze kutumia katika utendaji kazi wa karama. Kile ambacho tumekuwa tukijifunza kwa muda mrefu, Roho Mtakatifu anakwenda kukithibitisha kuanzia na mahali hapa, na baadaye itakwenda kuenea pia hata micho ya nchi. Tunakwenda kujifunza tena juu ya matunda ya Roho. Tumejifunza juu ya karama za Roho, baadaye tukajifunza namna ya ujazaji wa Roho. Mtu aliyojazwa anakuwaje na tabia zake, na mtu ambaye Roho Mtakatifu anakaa ndani baada ya kuokoka, naye anakuwaje kama hajaamua kumpa maisha yake na kusalimisha moyo wake kwa ajili ya Roho Mtakatifu kuweza kumuongoza. Na leo pia tunakwenda kujifunza eneo la muhimu sana katika maisha, ni matunda ya Roho. Tunda kama tunda tunalifahamu, yako matunda mengi ya kibinadamu ambayo tunaona. Kuna tunda kama embe, kuna tunda kama parachichi. Yanatokea pale ambapo tunaona kuna mti upo umekuwa, baadaye ule mti unaanza kuzaa matawi, na baadaye matawi yanaanza kuzaa matunda kwa wakati wake. Hivyo hivyo kwa Roho Mtakatifu, mtu yoyote aliyojawa na Roho Mtakatifu, tunatarajia kwamba zile tabia za Kristo, tabia za Roho Mtakatifu zianze kutoa matunda, zianze kudhihirisha ndani ya maisha yake, katika mwenendo wake, maneno yake, katika tabia yake, hata katika namna zote tutaanza kuyaona matunda ya rohoni. Kwa hiyo karama za nguvu tulizojifunza, hizi karama za Roho Mtakatifu zinaonyesha nguvu ya Mungu ambayo inadhihirisha katika maisha yetu, uwezo wa Mungu katika kutenda mambo ambayo yasiwezekana katika nguvu na akili na uwezo wa kibinadamu. Lakini karama, matunda ya Roho, inaonyesha tabia ya kimungu ndani ya maisha ya wanadamu. Na matunda ya Roho juu yanaonyesha hali na utu wa wanadamu ambaye umebadilishwa na Roho Mtakatifu. Kwa tunapoanza kuona yale matunda, ndipo tunapokujua sasa,
Kweli huyu kabadilishwa, huyu kajazwa na Roho Mtakatifu, huyu Roho Mtakatifu yuko, huyu sasa anaweza kufanana na tabia ya Kristo. Lakini tofauti na hapo sasa tunaanza kuona kumbe huyu bado ni wakali, hata kama ana jina la utaua. Karama za Roho ni za muhimu sana, lakini matunda ya Roho ni ya muhimu mno, na ndiyo yanayotangulia kwanza. Ndipo sasa ukisoma katika ile, nafikiri ni Mathayo 7:16, Bwana Yesu wakati anawaambia, anasema mtawatambua kwa matendo yao, mtawatambua kwa matendo yao. Kwa hiyo Bwana Yesu alikuwa anajaribu kueleza wako wengi ambao watakuwa na sura ya Kristo, ambao watampata ili wakiwa wanafanya na ishara mbalimbali, wakiwa hata na zile karama za rohoni, wakifanya ishara za ajabu, lakini anasema hawana matunda ya Roho. Kwa maana nyingine ni kwamba yule aliyoko ndani yake, pamoja na kwamba zile karama za tenda kazi, unabii, mtu anatoa unabii, mtu anatenda miujiza, ishara na ajabu zinafanyika, lakini watu wao bado matunda wanayoachilia ndani yao ni matunda ya giza. Ukienda mbele kabisa katika mstari wa 23 utagundua kitu ambacho Yesu anawaambia ya kwamba watakuja watu watasema, Bwana Bwana, atakutenda unabii kwa jina lako, atakufanya hiki, atakuponya watu kwa jina lako. Ni kweli kabisa walitumia jina la Yesu kuweza kuponya, lakini matendo yao yalikuwa haiwakilishi tabia ya Kristo ndani yao, yalikuwa yanamwakilisha mtu mwingine ambaye sio Kristo. Hebu tusome pale katika Mathayo sura ile ya 7 mstari wa 16, tuanzie ule afu twende mbele kidogo. Mathayo 7:16 na kuendelea. Mathayo 7:16. Amina. Mathayo sura ya 7 mstari wa 16 nitasoma ilivyoandikwa. Amen. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri, na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda zuri ukatwa ukatupwa motoni. Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe. Ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Amen. Tunaona sasa mwisho wa siku anasema, ondokeni kwangu ninyi mliokuwa mnatenda maovu. Japokuwa mlikuwa mnatumia jina langu kuponya wagonjwa, jina langu kusema unabii, lakini bado Yesu anasema mlikuwa mnalitumia tu bure. Anasema kwamba mti mwema hawezi kutoa matunda mazuri. Anaanza kueleza tabia. Kwa hiyo sasa tunapoenda kujifunza juu ya matunda ya Roho, ni jambo la muhimu sana. Tukiwa katika hitimisho kabisa ya somo hili liko mwishoni, ili kuhakikisha yale Mungu aliyokusudia katika maisha yetu tuweze kuishi duniani, lakini tukiwa tunataja au tunatoa matunda mazuri ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukiangalia kwamba mtawatambua kwa matendo yao, mtawatambua kwa matunda yao. Kwa hiyo tabia ya Kristo haiwezi kujificha. Matunda huwa yanaonekana, huwa hata ni matunda ambayo hayampendezi Mungu,
awe anampendeza Mungu. Lazima mtu awe sehemu moja, mtu hawezi kuwa katikati. Kusema kwake tu unaweza ukajua huyu matunda anayotoa ni ya giza au ni ya nuru, matunda anayotoa ni ya Roho Mtakatifu au la. Kutenda kwake, kuenenda kwake. Kwa hivyo sasa anasema tutawatambua. Kwa matunda huwa hayajifichi, matunda yanaonekana kwa watu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapenda sasa kutazama zipo karama 9 lakini zipo matunda 9. Tukisoma katika ile Wagalatia 5:22 na 23 ambayo ndio inakuwa kilele chetu cha msingi katika somo ambalo linatupa matunda ya rohoni. Hebu tusome ile Wagalatia 5:22 na 23. Wagalatia 5:22 mpaka 23. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 na 23 nasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Ukiyasoma katika Matendo hiyo Wagalatia 5:22 mpaka 23, ukihesabu matunda yao yanafika matunda 9. Hata karama tulizo nazo, zile karama kubwa ambazo zimetamkwa katika Wakorintho wa kwanza sura ya 12, utaona kwamba ziko karama 9. Kwa tunapokwenda kuzungumza habari ya matunda yao katika kitabu cha Wagalatia 5:22 na 23, hizo ndizo sifa kuu za mtu yoyote anayetaka kuingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sifa yoyote ya mtu anataka kuingia mbinguni, kujikagua na kujiangalia, wakati wowote utakapoitwa, lazima hizo sifa tuwe nazo. Tutakwenda kuzipitia hizo matunda ya Roho, tunda moja mpaka lingine, kadri Roho wa Mungu anapokuwa ruhusu tu moyo wako uweze kuwa na sikio la kusikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuanze na tunda la kwanza linalosema upendo. Upendo. Katika hili Wagalatia 5:22, tunda la kwanza lililoanza pale ni upendo. Kwa nini tunda la upendo limekuwa la kwanza? Hatukuanza na matunda mengine. Ukianza kuzungumza juu ya upendo, huenda katika akili yako kuna namna ambavyo unaweza kutafsiri na kuja na kuangalia upendo kwa namna tofauti kwa kana na wewe unavyoona au mtazamo wako. Lakini upendo ziko za aina nyingi. Kuna upendo wa kifamilia, kuna upendo wa kirafiki, wa kijamii, mtu na mtu, lakini kuna ule upendo wa kimahusiano, ile sio wanasema sio isiyofaa, hivyo upendo wa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunapozungumza ni upendo wa agape, ni upendo wa kimungu, upendo wa agape. Hili neno la Kigiriki ambalo limeachilia au limebeba maana nzito ya upendo wa Mungu kwa wanadamu. Na upendo mwingine huu, upendo wa kirafiki, katika neno la Kigiriki ina maana filia, hata ni upendo wa urafiki. Lakini storge ina maana ni ule upendo wa kifamilia kati ya kaka, dada, baba, mama. Ule ni ule urafiki, ni upendo wa kifamilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu kwa ndugu. Lakini erosi tunaonyesha kwamba ni ule upendo wa watu wa kidunia wanapopendana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi katika leo tunapozungumza upendo ule wa agape, upendo wa Kristo. Huu ni upendo ambao hauna mipaka. Ni upendo ambao unaamua kumpenda mtu bila kuwa na masharti yoyote. Ni upendo ambao unaamua kumpenda mtu hata ambaye hastahili kupendwa. Ni upendo ambao unamtendea mtu jema bila kutarajia malipo.
hautegemeani na namna yule mtu alivyokutendea ndivyo na wewe umpende, bali ni upendo ambao ni wa kimungu. Biblia inatuambia, ukisoma katika ile waraka wa kwanza Yohana sura ya 4 na mstari wa 8, anasema kwamba yeye asiyependa hakumjua Mungu, maana Mungu ni upendo. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, maana Mungu ni upendo. Katika waraka wa kwanza Yohana 4 na ule mstari wa 8, ukiangalia upendo uliozungumzwa hapa sio upendo huu aina nyingine za upendo, upendo wa urafiki labda, au upendo wa kifamilia, au upendo wa anaitwa kimama wenyewe katika ulimwengu wa kidunia. Huu ni upendo wa Mungu, ni upendo wa kimungu. Kwa hiyo mtu yeyote asiyependa hawezi kusema kwamba anamjua Mungu, kwa sababu Mungu ni upendo, na kama Mungu ni upendo, tabia ya kimungu lazima iweze kudhihirika na matunda yale yaweze kutoka kwa watu. Kwa hiyo upendo huu hautokani na hisia za kibinadamu. Huu ni upendo wa Mungu mwenyewe. Na maana ukisoma katika ile ni Warumi 5:5, ni Warumi 5:5, anasema upendo wa Mungu umemiminwa kwa wanadamu kupitia kwa Roho Mtakatifu tuliopewa. Kwa hiyo huu ni upendo ambao umemiminwa. Tusome ile Warumi 5:5. Warumi 5:5. Warumi 5:5. Warumi sura 5 mstari wa 5 inasema, na tumaini halitayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Kwa hiyo huu ni upendo unaotoka kwa Roho Mtakatifu. Pendo la Mungu limemiminwa kwetu kwa Roho Mtakatifu ambaye tumepewa. Kwa hiyo huu upendo utampenda mtu hata katikati ya mateso. Unakuta mtu unapita katika magumu, lakini bado unaachilia upendo. Ni upendo ambao hauna mipaka, hautokani na mtu akutendea jambo. Ni upendo ambao hausubiri malipo, au mtu akulipe upendo ndio leo umpende. Utampenda hata kama mtu anakuchukia. Utaachilia msamaha bila kuchaje. Hata kama mtu amekosea mara kwa mara, bado utampenda. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa tunajipima na sisi, je, tunda moja baada ya lingine, ni kweli hili tunda tunalo? Huu upendo ni upendo wa agape, ni upendo wa Mungu mwenyewe ambaye amekuwa amejiachia kwetu sisi. Ukiangalia katika Yesu Kristo kama mwenye mfano na mfano wa upendo huu, tukiangalia katika ile ni Yohana sura ya 3 mstari wa 16, asema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee. Ukiangalia pale msalabani, Yesu alijitoa kama kafara kwa ajili ya watu. Kwa Yesu anafanyika kuwa agape, ule upendo wa agape kwa watu. Kwa maana Mungu mwenyewe, Yesu mwenyewe alijitoa mwenyewe kwa ajili yetu. Alipokuwa anajitoa kwa ajili yetu, sisi tulikuwa tungali wenye dhambi. Unajuaje kama tulikuwa tungali wenye dhambi? Ukisoma ile Warumi 5, enda mstari wa 8. Warumi 5 mstari wa 8, tuisome hiyo. Warumi 5 mstari wa 8. Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Tulipokuwa tungali wenye dhambi, Kristo alikufa kwa ajili yetu. Kwa hiyo Kristo alikufa, tulikuwa bado sisi hatujatubu, tulikuwa bado wenye dhambi. Kristo alipokufa pale, kwa hiyo Kristo tulikuwa bado hatujatubu. Hakuna mtu yeyote ambaye alikuwa ametubu, kwa sababu kule kuomba
kule kutubu kulitokana baada ya Yesu kuwa amemwaga damu yake msalabani. Kwa hiyo Yesu alipoamua pale akawasamehe, akasema Baba uwasamehe kwa sababu hawajui walitendalo. Yeye aliamua, alijitoa kwa sadaka. Kwa ule ndio upendo, unampenda mtu hata kama anakuchukia. Tulikuwa tungali wenye dhambi, hatujapata nafasi ya kutubu, wala hatujabadilika, tulikuwa bado tuko gizani na baba yetu alikuwa ni ibilisi. Kwa hiyo tulikuwa bado, lakini Kristo akafa pale msalabani kwa ajili yetu. Na ndio maana yeye mwenyewe ukiangalia katika Yohana 13 mstari wa 34 na 35 anasema, kuna maneno anayasema pale. Anasema upendo aliokuwa anatuachia, anasema amri mpya nawapeni, pendaneni kama vile nilivyowapenda. Kwa hiyo sasa anatupa amri, sio wazo au sio ombi. Anasema ninawapa amri mpya, pendaneni kama vile mimi nilivyowapenda ninyi. Kwa hiyo sasa kigezo cha ule upendo ambao sisi kwa sisi ni ule upendo wa kumpenda jirani yako, kumpenda ndugu yako kama vile Yesu alivyotupenda sisi. Tumeangalia maandiko hapa katika Warumi 5:8, hata ile Yohana 3:16 anasema Kristo alitupenda tulipokuwa tungali wenye dhambi. Jirani yako unampenda kwa upendo upi? Unampenda kwa upendo wa Kristo au unampenda kwa upendo wa kwako mwenyewe? Ule upendo wa kwako mwenyewe kutaka kitu, asipokutendea wewe unapungua. Hebu sasa twende tuangalie tabia ya upendo. Tabia ya upendo wa Kristo ukoje? Upendo wa Kristo tunaozungumza, tabia zake zikoje? Tuangalie katika Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa 4 na wa 7. Tutaona wazi, tunaona tabia za upendo wa Kristo ambao yeye Yesu ametuagiza, ametupa amri. Neno amri halina option yoyote kwamba tunatoka ili twende mbinguni. Sharti la kwanza, lazima tupendane kama yeye alivyotupenda sisi. Kwa kipimo pale si watu wanaopenda, kipimo pale ni Yesu anapotaka tuweze kupendana. Tuangalie Yesu anataka tupendane. Huo upendo ukoje? Ambao yeye mwenyewe alitupenda katika Yohana 3:16 na Warumi 5:5. Tunaona Warumi 5 mstari wa 8 alipotupenda tulipokuwa tungali wenye dhambi. Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa 4 na wa 7. Tutapitia neno baada ya nyingine, litafakari angalia upendo kwa sababu ni amri. Yesu mwenyewe amesema nawapa amri mpya katika Yohana 13:34-35. Kwa hiyo tusipokuwa na upendo, hakuna atakayemwona Mungu. Hakuna atakayemwona Mungu. Hakuna atakayemwona Mungu. Amina. Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa 4 mpaka wa 7 inasema upendo huvumilia, hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Sasa ukiangalia hizo ni tabia za upendo tunaozungumza. Upendo. Wakati najaribu kutafakari, nikagundua kitu kikubwa sana. Yale matunda mengine yote yako ndani ya upendo, yako ndani ya hii tunda la kwanza la upendo. Kwa hiyo upendo unaanza kwanza. Usipokuwa na upendo, matunda mengine hayawezi kustawi. Usipokuwa na upendo, huwezi kuwa na uvumilivu. Usipokuwa na upendo, huwezi kuwa na kiasi. Usipokuwa na upendo, matunda mengine hayakubali kustawi. Kwa hiyo upendo ndio nguzo kuu ya matendo mengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa tuangalie tabia moja baada ya nyingine. Kumbuka tuko kwenye tunda la kwanza la upendo, ambalo ndani yake ukiziangalia zile tabia za ule upendo: upendo kuvumilia, upendo kufadhili, upendo haujivuni. Ukiangalia hizo tabia utagundua kitu kimoja, kwamba kumbe upendo umebeba matunda mengine, yale mengine 8. Upendo. Ukikosa upendo, ina maana huwezi kuwa na yale matunda mengine, hayawezi kustawi. Na ndio maana Yesu katika mambo yote aliyokuwa ametupa akasema, ninawapa amri, pendaneni kama mimi vile mimi nilivyowapenda. Pende jirani yako. Kwanza alisema pende jirani yako kama unavyojipenda. Lakini akagundua kumbe kuna watu wengine bado upendo wao wenyewe hata kujipenda ni mtihani. Bwana Yesu asifiwe. Akasema pendaneni kama mimi nilivyowapenda. Upendo wa agape. Hebu tuangalie tabia moja, uvumilia. Upendo kuvumilia. Tunaposema uvumilia, tuna maana gani? Katika hiyo Wakorintho tulisoma wa kwanza 13 na ule mstari wa 4 unaoanza nasema upendo kuvumilia. Tunaposema uvumilia, baada tutaangalia mbele, ni mojawapo ya tunda uvumilivu. Lakini sehemu ya tabia ya upendo tunategemea tuone wewe mwenye upendo wa agape, tutaona utakuwa unavumilia. Kuvumilia ni hali ya kustahimili, ya kuwa na subira, ya muda mrefu. Mtu anapokwaza, bado una uwezo wa kukaa muda mrefu. Unaweza kuvumilia makwazo, unaweza kuachilia msamaha, unaweza katika hali magumu, yale mambo unayopitia, mtu mwingine anakwaza, lakini unajikuta wewe umeachilia msamaha. Mtu kapuuzi, lakini bado unaweza kuvumilia. Kwa hili neno uvumilivu, neno linalobeba pia mambo mengine yote. Tabia zingine zote zimebebwa ndani ya uvumilivu. Kwa hiyo katika madhaifu yote ambayo unakuta mwenzako ameonyesha, makosa aina yoyote yale ambayo mwenzako ameonyesha, unawezani kwamba kwa kweli katika haya ambayo mwenzako ananitendea au rafiki ananitendea, ninastahili kutokuvumilia, ninastahili na mimi kumlipa. Upendo uvumilia. Upendo wa agape hauhesabu mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kama ni mwalimu unafundisha mtoto au mzee au nafasi yoyote uliopo, tunapo watu ambao unakuta kwa wachunga wakati mwingine katika namna au nyingine, moja au nyingine, yale matarajio tunakuwa nayo wakati yanakuwa ni tofauti. Tuanze kwenye maombi, na mtu anakuja watu wachache, jamani, kuna neno faida kwa hili neno jioni. Sasa upendo huu unavumilia yote. Unaweza hata katika ukuaji mdogo wa kiroho, bado upendo unavumilia. Neno uvumilivu ina muktadha kubwa mno. Aliona sasa inaweza kusimama hata pale ambapo katika hali ya kawaida usingeweza kuvumilia, lakini uvumilivu huu, upendo, tabia uvumilivu inapita ile hali ya kawaida ya kibinadamu. Wangapi tumepita katika namna ambayo tunachoka? Wangapi unakuta huko na mtu anakufanyia makosa, kesho anarudia tena, anakufanyia makosa, kesho anarudia tena. Bali upendo huu wa Kristo unataka tuendelee kupenda hata pale ambapo mtu anarudia makosa yale yale. Tunaendelea kutakiwa kuvumilia, na huku tukirudisha kwa upole. Ndio maana katika ile wa Petro wa pili 3 na ule mstari wa 9, Petro wa pili 3 mstari wa 9 anasema, pamoja na kwamba Yesu alikufa kwa ajili yetu. Ukisoma katika Warumi 3 ile 5 mstari wa 8, tulipokuwa tungali wenye dhambi, lakini
bado watu wamemkataa, bado watu wamependa giza kuliko kupenda nuru yake. Kwa nini? Kwa sababu wanapenda matendo yaliyo mabaya kuliko kupenda matendo ya Mungu. Kwa maana nyingine ni kwamba bado wanaendelea kumkataa, lakini bado Mungu anatuvumilia, bado Mungu anawavumilia, akifikiria kwamba ipo siku pamoja na watumishi wa Mungu anasema, jamani, tuaje kwenye maombi, chooni tutende mema, tufanye hiki, samehe. Ipo siku moyo wa yule mtu utageuka na kumrudia. Hata wale ambao wanasikia neno la Mungu wakati wote bado hawajakata shauri ya kumrudia Bwana, bado Mungu anaamini kwamba ipo siku hawa watu pengine wanaweza wakageuza roho yao na kuilalua na kurudi kwa Yesu. Pale upendo wa Mungu ukisoma katika ile Petro wa pili 3:9 huwa una namna fulani ya uvumilivu. Bwana anasema anatuvumilia huko akiwaachia ili waweze kuachilia toba kuwarudie. Wengine wanasema Bwana amekawia. Bwana akawia, ila yeye anaachia kwa uvumilivu. Tusome katika Petro wa pili 3 na ule mstari wa 9. Petro wa pili 3 na ule mstari wa 9. Petro wa pili 3 na ule mstari wa 9. Yes. Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Bwana anavumilia. Bwana mwenyewe anasema anavumilia. Anaweza kuamua tu mara moja Bwana Yesu akarudi, ukawa ndio mwisho wa siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini bado yeye anatuvumilia kwa sababu anataka tuweze kuifikia toba. Kwa hiyo upendo huu wa agape au sukumi na hasira. Hasira wakati mwingine unakuta mtu kakwaza, kakuumiza, kwa unakuwa si mwepesi wa hasira. Bado katikati ya hasira bado wewe unaachilia upendo. Katikati ya hasira bado wewe unaachilia upendo. Bado upendo huu haupimi watu makosa yao, hauhesabu. Mtu anapokuwa amekosea mara kwa mara bado hauhesabu. Bwana Yesu akamwambia Petro, ndugu yako akinikosa nimsamehe mara ngapi basi? Bado Bwana Yesu akasema, Petro, sikwambii 7 mara 7 tu, bali nakwambia hata atakapokosea 7 mara 70. Maana mtu mmoja huyo hakosei mara 490 na hisi 7 mara 70, 490. Mtu mmoja kwa siku moja, bado ulitakiwa uweze kuachilia toba, uweze kumsamehe. Hayo maneno ya Bwana Yesu. Kwa maana nyingine, hata mtu anarudi mara ngapi kwako akisema nimekosa, tunatakiwa kuachilia toba. Kwa hiyo upendo uvumilia, utoa nafasi ya toba na mabadiliko. Tuangalie tabia nyingine ya pili, bado tuko kwenye tunda la kwanza la upendo, ufadhili. Baadaye tutayapitia haya huko mbele. Ufadhili ni kuwa mwema na mwenye huruma. Kuwa mwema na mwenye huruma. Ufadhili ni hali si tu ya maneno, kwamba ile hali ya kuonyesha upendo kwa matendo, hali ya kuwahurumia watu kwa matendo. Wakati mwingine mtu unapoona labda hana hali ya uhitaji, hasa kuna ile neno tunda linaitwa fadhili. Kwa kile kidogo ulicho nacho, si lazima kitu kikubwa, kile kidogo kinaweza kikafungua moyo wa mtu kwa huyo mtu. Bado anaweza kumuona Mungu kupitia kile kidogo ambacho umetoa kama sehemu. Si kwamba unacho, lakini ni kuonesha kwamba Mungu bado anamthamini, na kupitia hicho bado unaweza ukagusa moyo wa Mungu kupitia wewe, kwa sababu Mungu anaonekana kupitia wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo si tu kwamba tunaonesha upendo, tunaweza kuonesha upendo na matendo ya huruma hata katika wale ambao hawastahili. Na ndio maana ukisoma katika ile Warumi 5:8 anasema Kristo alitupenda tulipokuwa tungali wenye dhambi. Tulikuwa tunastahili, lakini bado
yeye wema wake uweza kutujalia hata sisi tukaachiliwa moyo wa msamaha. Ukisoma katika Luka 6 na ule mstari wa 35, tunamwona Bwana Yesu anajaribu kutuambia pale, anatuambia neno zuri sana, anasema mpende adui yako. Yesu mwenyewe ametoa kielezo, anasema mpende adui yako. Tuangalie ile andiko 6:35. 6:35 anasema ndipo mtakuwa wana wa aliye juu, wabarikiwa na walaani, wapendeni adui zenu. Bali wapendeni adui zenu, tendeni mema na kukopesha, msitumaini kupata malipo, na thawabu yenu itakuwa nyingi, nanyi mtakuwa wana wa aliye juu, kwa kuwa yeye ni mwema kwa wasiomshukuru na waovu. Kwa sasa tunaona hapa Yesu anatuambia mpende adui yako. Mtu kakukosea, mtu ameshageuka, anapotelea mabaya, mtu anakuwazia mabaya, mtu hataki ufanikiwe, mtu anataka uanguke, au pengine hataki hata uishi. Na Yesu ndivyo amegeuka, amekuwa ni si rafiki tena Mungu. Ikawa wewe kwako unamnendea mambo yaliyo mema, unamnendea mambo yaliyo mazuri, lakini yeye anakulipa mabaya. Yeye anatamani hata ufe, yeye anatamani akupate mabaya, adui huyo. Lakini bado Bwana anasema mpende adui yako. Upendo huu umepita, unampenda hata mtu asiyestahili upendo, lakini bado anasema mpende adui yako. Barikiwa wale wanaolaani. Mtu anakulaani, tunasema laana ni mtu anaachia kwamba mabaya yakukute, lakini bado Bwana Yesu anasema tuwaombee, tuwabariki. Ni mara ngapi tunaweza kuwaombea maadui zetu? Ni mara ngapi unatenga muda, unaona kabisa huyu adui yako ukipita tu labda shani yako anageuka nyuma? Ni mara ngapi tunaweza kuwaombea watu ambao wanakuta tunasikia maneno mabaya bana kuambia uongo? Ni mara ngapi ambao unaona mtu kabisa huyu amekupa maneno ya laana, lakini bado tabia ya upendo huu unaozungumza ni upendo unaofadhili, ni upendo ambao unabariki. Lakini kutoa kitu haukufadhili si tu kwa ajili ya vitu, bali unaweza ukaachilia baraka hata katikati ya laana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa upendo wa agape ni upendo wa kupenda au kusaidia mtu bila masharti. Unamsaidia mtu si kwa sababu unataka kulipwa. Ndio maana Bwana Yesu akasema opesheni bila kutarajia kulipwa, au saidianeni bila kutarajia kulipwa. Maana anapenda sana ule wimbo mmoja ambaye unasema waitwa napenda kulipa fadhili zako. Ile pale napenda kulipa fadhili zako zinazo milele yote. El Shaddai mweza yote, wewe ni Mungu mweza yote. Napenda kulipa fadhili zako zinazodumu milele yote. El Shaddai mweza yote, wewe ni mwema. Watu walio wakitazamia malipo kuwa milele